But Mr. President, as you execute the roles around the economy, kuna jukumu ingine ya nguvu sana wa Kenya wamekupea. And that is that of security. Security both in what we are talking about here in West Pokot, but also security in terms of protecting the enterprises of the people of Kenya. Mheshimiwa Rais, najua wewe ni mtu wa roho mzuri. Na ndio maana saa zingine hata unasema watu wazungumuze. Lakini Mheshimiwa Rais, mimi nakusihi kwa niaba ya hawa wa Kenya wote, being the head of our state and government and the commander-in-chief of the Kenya Defence Forces, do not allow, Mr. President, anarchy to roam aimlessly in our streets. Mr. President, mimi nakuuliza kama Mkenya, kwa hiyo roho yako mzuri, wewe protect wale wa Kenya wengi ambao wanaiga amani. Hawa watu ya maneno ya maandamano, Mr. President, show them your true colors on Tuesday, Mr. President, because we do not want maandamano ya kuharibu biashara zetu. Na ya mwisho, mimi nimesoma katiba ama sheria ile inalinda marais ambao wamestaafu. Na ukisoma kipengele ya 6, inasema rais ambaye amestaafu hafai kujiingiza katika maneno ya siasa 6 months after ameacha kiti. Na hapo chini pia inasema that the Kenyan people expect a retired president, kazi yake itakuwa advisory na kuleta Wakenya wote pamoja. Mimi nauliza rais wetu ambaye amestaafu. Tunaheshimu marais wetu ambao wamestaafu. Rais wetu ambaye amestaafu, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, usiitikie kupelekwa kwa kona ile tuliona last week ya maneno ati ya kuandamana kwa ofisi. Usiitikie hawa watu wakuweke sufuria kwa kichwa. Wewe leader hiyo kiti ya retired presidents, usiitikie hiyo maneno ya kuchanganywa.